आपातकालीन स्थिति, जरूरी अवस्था, प्राकृतिक प्रकोप, नतीरंग, अपवारे, चिंची, बहाया, संकट, हादसी, अनक, तोर, जंगा ला सिली, चोचोटे उतकाचोकीटा, दरुरा हुतोकेया, लिवे नी जंगा ला सिली, अजाली या गारी, आउ जंगा ला उलिमेंगु. Dharura huleta changamoto kubwa dhidi ya kusababisha athari mbaya maishani mwetu. Well, actually the first time that I was part of a disaster was not too long ago. So I was in Europe back in March and we got evacuated because of all the COVID regulations and there was a spike in a hotspot and we were in Austria and got evacuated from the area. So in Australia that was in 2010 when the flood happening. I was really stressed because I just had a baby and didn't know what's happening, what we can do. And was the stressful situation when the electricity went off. So I was in a car accident. A car hit me on the side and my car just flipped to the side of the road. And I had to just walk on the window panes and go to the back, open the back door and get out and take my children out. And yeah. It was very stressful, yes. Dharura hutokea. Habari njema ni, kuna mambo rahisi unayoweza fanya kujiandaa. Jiandae kimawazo. Fikiria jinsi unayoweza fanya kujitayarisha ili kupambana na dharura wakati wa shida. Na ukijipata katika pilka pilka za dharura, jaribu kuwa mtulivu. Hii itakusaidia kufanya uamuzi thabiti. Pata ujuzi. Jifunze jinsi unaweza kabiliana na athari kupitia rasilimali kama msalaba mwekundu, maktaba, huduma za dharura au watu ambao wameishi katika eneo lako kwa muda mrefu. Unganyika. Kwa kujiunga na watu katika jamii, inamaanisha mnaweza kusaidiana wakati wa dharura. Kueneza mtandao wako, unaweza kujiunga na klabu, kujitolea katika shirika, ama kujulia jirani yako hali na kuwa na anwani yake kwa minajili ya mawasiliano. Jipange. Fikiria jinsi unaweza jitayarisha iwapo kuna dharura. Kwa mfano, toa nakala za stakabadhi muhimu na uziweke asilia mahali pema. Ni vyema kujua na kulinda vitu vya hisia na dhamani. Pia, ni wazo zuri kujipanga dhidi ya dharura na kupakia mfuko wa dhiki utakapohitajika kuondoka haraka nyumbani mwako. Dharura hutokea. Ni vyema kuwa umejiandaa. Ili kujifunza zaidi, tembelea tovuti la Msalaba Mwekundu Australia au pakua programu ya kujitayarisha ya Msalaba Mwekundu. Ami joruri obosthar jonno ekdom prepared. I feel prepared for emergencies. Saya siap menghadapi keadaan darurat. I feel prepared for emergencies. Ana mustaid fi halat ay tawarih. I feel prepared for emergencies.